megonga gari mingi. But guy. Itaeka jamu alai. Hii ni ajali mbaya sana ya barabarani iliyotokea maeneo ya Kambiti kwenye kaunti ya Muranga kwenye barabara kuu ya Nairobi Meru. Na ajali hii iliweza kusababishwa na lori moja ambao breki zake ziliweza kufeli, na lori hiyo iliweza kupoteza mwelekeo na kugonga ng'ombe kabla ya kugonga magari mawili yenye aina ya matatu na pia kuweza kugonga magari mengine mawili ya kibinafsi. Wengi wa abiria katika magari haya walikuwa wanafunzi waliokuwa wakiregea zao shuleni. Na hii si ajali ya kwanza kwenye barabara hii. Ajali moja iliwahi tokea hapa kuhusisha wanafunzi wa Chogoria Girls walioweza, wanafunzi watatu waliweza kuaga dunia na kupoteza maisha yao mwaka uliopita mwezi wa Disemba. Na tena tunaona kwamba ajali nyingine imeweza kufanyika. Swali langu tunauliza, mbona hii barabara iziweze kuwekwa bumps? Kwa taarifa tu zingine unaombwa uweze kusubscribe. Langu jina Christine. Bye bye, see you on up next.